السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله شافي لمعافي والنفع ضر لواحد المجيد المتفرد بالتوحيد وهو المبدئ المعيد خلق الشيء بقدرته ودبر الأمور بمشيئته ونشهد أن لا إله إلا الله مصارف الأحوال ومقادر المقدور ونشهد أن محمد عبده ورسوله بلغ رسالة وأدى الأمانة وجهد في الله حق جهده صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين ثم وبعد. أما ndugu zangu, baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kumtakia rahma na amani kiongozi wa umma huu na isi mwingine ni bwana mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, pia narudisha shukrani zangu kwenu nyinyi ndugu zetu ambao mnatuwafuatilia katika channel yetu hii Al-Qamari Foundation. Tunawakaribisha sana. Leo tumerudi tena kwa mara nyingine, inshallah Mungu akipenda. Leo tunataka tuzungumzie vitu kadhaa ambavyo vitu hivi vinatokana na wanawake, na wanawake wenyewe kushindwa kupata ujauzito au kupata mimba, kwani kuna zama fulani au wakati fulani tuliwahi kuzungumzia habari hizi. Lakini wakati tukizozungumzia habari kama hizi ilikuwa zinatokana na jini ambaye kwamba anaitwa Jalush. Lakini leo tumehama upande wa Jalush. Inshallah Mungu akipenda tunataka tuzungumze kuhusu chubu au mirija ya kizazi, au mayai kuwa baridi, au mayai kuwa viza, kama vile mayai ya mnyama au mayai ya ndege kama vile kuku. Taibu. Ama kwa kweli kuna wanawake wengi ambao huwa wanapata mimba, lakini kumbuka ile mimba kufikisha miezi mbili au miezi tatu au mwezi mmoja, basi ile mimba huenda ikaharibika au ikatoka. Na pia kumbuka mwanamke akiwa na namna hii hajui nini ambacho kimesababisha. Kuna uwezekano ikawa jambo linalosababisha mazingira kama haya, kuna uwezekano ikawa katika tumbo lake kuna ubaridi, yale mayai yake hayako na hayana joto, au mara nyingine ile senta ambayo ni kizazi, ni mfuko wa mtoto au ni nyumba ya mtoto, basi huwa kwa mara nyingine imepanuka, imekuwa ni kubwa. Au ikiwa si hivyo, basi kuna uwezekano yale mayai yenyewe huwa hayakukomaa, hayakufikisha kile kiwango ambacho linatakiwa lile yai lipasuke kwa ajili ya kupatikana mtoto. Sasa kumbuka ikiwa yai kama lile halijafikisha kile kiwango, ndiyo ukaona mimba inaweza kuingia vizuri, lakini huyu mama kufikisha miezi miwili au miezi mitatu, kuna uwezekano mkubwa ikawa huyu mama ile mimba inaweza ikatoka. Pia tukumbuke kuna jambo lingine pia, huyu mwanamke
kuna uwezekano ikawa tendo la ndoa haliwezi, anasikia uchungu katika sehemu zake za siri. Hii tukumbuke kuwa haya ni matatizo ambayo mara nyingi huwa yanatokana na bakteria, hormones zake mama kama huyu huwa zimeshuka chini, haziko normal. Na ukumbuke mwanamke akiwa na namna hiyo, basi tendo la ndoa haliwezi, kwani hizi ambazo tumezitaja kuwa ni hormones hazitakiwi kuwa juu wala kuwa chini, kwani zikiwa chini zina matatizo makubwa na zikiwa juu basi zinakuwa na matatizo makubwa zaidi kupita kiasi. Kwa nini tuseme hivi? Hormones zinatakiwa zikuwe normal, yani zisiwe juu wala zisiwe chini, iwe ziko katikati. Kwa nini? Ni kwa sababu huyu mama ikiwa ziko chini haliwezi tendo la ndoa hata kidogo, na ikiwa ziko juu kupitiliza, yani zimekuwa juu kupita kiasi, basi mama kama huyu hata wanaume wa 4 wa 5 6 kwa mara moja huyu mama hamumwezi wala hamumfikishi, yani hamumalizi ile hamu ya lile tendo la ndoa. Yeye kila mnapoendelea anasema twende kazi, hakuna kupunzika, twende. Ni kwa sababu zile normal, ni kwa sababu zile hormones ziko juu kupita kiasi. Sasa hapa ukumbuke mwanamke kama huyu sio ati hazai, yeye anazaa, lakini kuna matatizo kulingana na hormones zake zimekuwa juu kupita kiasi. Na huyu mwingine, kumbuka huyu mwingine ikiwa hormones ziko chini, basi lile tendo la ndoa haliwezi. Pia kumbuka kuna kitu kingine hapa katikati, ikiwa mama hapati ujauzito huwa kuna blockage pia. Ikiwa mama kama huyu ako na blockage katika sehemu ya mirija, mirija ya kizazi, basi kumbuka kuwa mama huyu pia hawezi kupata ujauzito, kwa sababu yale maji ambayo yanatakiwa yaingie katika sehemu za mirija, yaende katika sehemu za rahmi, yani kwenye kizazi, basi yale maji hayawezi kufikia katika sehemu kama zile husika. Basi ukumbuke ikiwa vitu kama vile haviwezi kugusana, maji ya mwanaume yakaingia katika zile sehemu ambazo ni kwenye mayai, basi kumbuka huyu mama inakuwa ni kazi ngumu kuweza kupata ujauzito. Ama tutaka tuingie katika sehemu ya kuwafahamisha watu dawa ambazo dawa kama hizi moja kwa moja, ikiwa yale mayai hayawezi kukomaa au kupevuka au kwenda, ikawa yale mayai hayajafikia kile kiwango cha kuweza kubeba mtoto, basi au kupatikana kwa mtoto, basi itakuwa hapa ni kazi bure. Lakini pia kumbuka, kabla hatujatoa dawa, kuna wanawake wengine ambao mayai yao yanakuwa viza kama vile ndege au kuku. Na ukitaka kujua huyu mwanamke ambaye mayai yake yamekuwa viza, hawezi kupata mtoto, haya mayai yanakuwa namna gani, mpaka tujue mama huyu mayai yake ni viza. Ama utapata kuona wakati wa kutokwa na damu, damu ya mwezi ile haiwezi kuja nyekundu, damu kama ile itakuja ikiwa ni ya rangi ya green, au itakuja ikiwa ni rangi ya green au nyeusi, au itakuwa na harufu kali au harufu mbaya, na itakuwa damu kama ile iko na haiwi nyekundu vile inavyotakiwa, itakuwa mfano wa nyeupe nyeupe ule wa pundu wake. Alafu pia ukumbuke damu kama ile itakuwa iko na vinyama vinyama,
ule weusi utakuwa ni kama mfano wa maini vile, lakini itakuwa iko na vinyama vinyama. Sasa ukiona namna hiyo, mjue huyu mwanamke yale mayai yake hayako sawa, mayai yako mayai yake yako viza kama vile ndege au kuku. Taip. Ama tukiendelea sasa katika process ile ambayo tumesema leo tuwafahamishe watu kuhusu dawa. Dawa zenyewe ambazo tumekusudia katika siku zilizopita, tuliweza kuzungumzia miti fulani, kama vile tukazungumzia mti unaitwa mshomoro, tukazungumzia mti unaoitwa rumani yani komamanga, tulizungumzia mizizi yake, lakini leo inshallah tutazungumzia faida ya hiyo miti, majani yake. Tukazungumzia mti unaitwa mpendeza au muhina, lakini pia leo inshallah pia tukazungumzia mti mwingine ambao unaitwa nuka uvundo au nkunde pori au kwa jina lingine nkunde nyika. Taib. Lakini siku hiyo tulizungumzia habari ya mizizi, leo tutaingilia katika upande wa majani. Na katika haya majani mkumbuke kuwa yule ambaye kwamba amepatikana na haya matatizo, ikiwa ni mwanamke kama vile tulivyozungumza, basi mwanamke kama huyu kuna uwezekano mkubwa aweze mwanamke kama huyu kuna uwezekano mkubwa aweze kuchukua majani ya mshomoro, achukue na maua yake, achukue majani ya mpendeza au muhina, achukue majani ya huo mti ambao tumeutaja tukasema rumani au komamanga. Achukue majani kama yale, mwanamke kama huyu akishachukua majani pia ataongeza majani ya nuko uvundo, atayakausha vizuri, asage apate ule unga mwembamba, basi mwanamke kama huyu anaweza kutumia kwenye uji kwa miezi miwili mpaka miezi mitatu. Lakini kumbuka kuwa atakapotumia dawa kama hiyo biidhinillah kwa uwezo wa Allah tabaraka wa taala, basi kumbuka huyu mwanamke yale mayai yatakomaa, yatapevuka, yawe sawa, na yeye aweze kusikia kwanza tendo la ndoa, anasikia ladha, halafu pia aweze kupata ujauzito, na damu yake itakapokuja itakuja kwa wakati kama ilivyo. Basi yeye atakapochukua yale majani atatanganya kwenye unga ule, iwe anapika uji. Katika ule uji wakati ya kipika atachukua kijiko kimoja kile kidogo, ataingiza kwenye unga, atapika uji, utaiva pamoja ule uji pamoja na ule unga wa zile dawa, basi atatumia hivyo, ataendelea biidhinillahi kwa uwezo wa Allah, basi hilo tatizo litaondoka, na mwanamke kama huyu itakuwa ni miongoni mwa wale ambao wamefanikiwa kupata ujauzito. Kwa nini tukisema hivi? Kuna watu wengi ambao tumewasaidia na mwenzingu amewajalia, basi wamepata ujauzito, watoto wengi wamepatikana, wengine huletewa kabisa na tuwapatie majina, huambia basi endeleeni tu inshallah tuko pamoja. Na kwa kusema ukweli wa mambo, sisi tunajitolea, tunatoa hizi dawa kwa sababu watu waweze kujisaidia wenyewe pale nyumbani walipo. Lakini pia tunaomba kitu kimoja kwa wale wenye kufuatilia channel yetu hii Al-Qamari Foundation, yule ambaye anahitaji video zetu, basi utaona hapo kwenye video kuna maandishi mekundu na alama ya kengele, ukibonyeza hapo basi inakuwa wewe ni mtu wa kwanza kupata video zetu. Na pia kumbuka utakapopata video kama hile wewe, basi biidhinillahi kwa uwezo wa Allah itakuwa ni mwenye kufaidika, kwa sababu sisi tunaeka mambo wazi uweze kujisaidia mwenyewe. Unaweza kumsaidia ndugu yako, jirani yako, shangazi yako, shemegi yako, saidia, peana, kama ile sisi tunavyopeana bure, basi na wewe utashare kwa watu video kama ile, iwe ni faida kwa watu wengi, usitake peke yako. Na pia hapa tutasema hatutaendelea sana, nambari ya simu ni 0717162350, 0717162350.
0762352350, nambari nyingine ya simu ni 0768491044. Tunarudia, nambari nyingine ya simu ni 0768491044. Wengine wanasema Sheikh unapeleka mbio haraka sana nambari za simu, lakini tumezeane tu au tuvumiliane, ni kwa sababu ya muda ambao kwamba huwa tunapatiwa na uendeshaji wa vipindi kama hivi au uendeshaji wa channel kama hii. Sisi uwezo wetu ni mdogo, ndio ukaona tunapeleka mambo haraka haraka, lakini ingalikuwa ni sisi wenyewe, basi biidhinillahi tungaliwapa vyombo mkashiba kisawasawa. Lakini kufikia hapa tunawaaga tukisema kwaherini, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.